Na halmashauri inayosimamia ujenzi nchini NCA imetoa onyo kwa wanakandarasi wanaoendelea kujenga nyumba za gorofa za kupangisha bila kuidhinishwa na halmashauri hiyo. NCA imesema itawachukulia hatua za kisheria wajenzi hao. Jopo maalum iliyobuniwa na serekali kutoa hamasisho kwa wamiliki wa nyumba na wanakandarasi limefanya kikao kuelimisha washikadau kutoka kaunti ya Kericho kuhusu hatua au mpangilio unaofaa kufuatwa wakati wa ujenzi. Hali duni ya nyumba za gorofa nchini imechangia maafa wakati nyumba hizo zinaporomoka zikiwa bado zikijengwa. Position mambo kwa kuhamasisha stakeholders kwa mambo ambayo ni ya construction safety and security, kwa sababu kwa miaka iliyopita makuta kwamba mabuildings zetu, mijengo yetu imekuwa ikikollapse, na ni wajibu wetu kuhamasisha stakeholders ili wajue na waelewe maana ya ujenzi bora wa manyumba zetu, sababu tunapojenga manyumba zetu ukweli ni kwamba tunahifadhi mioyo na vile vile tunahifadhi properties za Wakenya. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya hayo, manake tuko na contractors, tuko na maafisa kutoka county government, na tuko na other stakeholders ambao wamejiunga nasi siku ya leo.